Buda. Nimekuwa dao. Sasa mtaka kwanza kushot hizi hizi hizi. Tumekimbia John akashikwa. Na John anakuwa mpugi. Sasa polisi anasema pole pole basi. Anakupiga basi. Ndio vika nje. Buda siunga kwenye kumazia sorry. Bro. Sasa nilikuwa naambia umsee. I'm taking story. Buta, sija kuchapia. Sasa tumekuwa tao jana. Pole pole. Alafu makarao ameanza kushot mwizi mwizi mwizi. Si tuka Buta. Usikie hata tumekuwa tao mwizi akaanza kushout. Mwizi mwizi mwizi. Na sisi nilikuwa nakimbia. Nakwambia mapolisi wameshika mabeshe wetu. Kina Antona. Fuck.